Asanteni sana. Haya. Asanteni mwiko. Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki. Hey, Marsabit. Moyale. Moyale. Ni nyinyi. Mmekuja. Watu ya Asla. Watu ya William Ruto. Mtampigia kura. Akuwe rais. Watano. Wacha nione kura ya Moyale ya William Ruto ile iko hapa. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi niko na mambo matatu kwa ufupi. Kitu ya kwanza. Sisi kama Kenya kwanza. Na UDA yetu kiongozwa na William Ruto. Tumesema baada ya siku 33 tukichukua usukani, mambo ya kusumbua vijana hapa na kuweka vijana foleni siku mingi mpaka vijana wanafika miaka 25, miaka 30 bila identity card, tutabadilisha vijana wawe wanapata ID wakifikisha miaka 18 na wapelekwe katika mashule yao. Mnataka hivyo? Muache kusumbua, muache kusumbua vijana wa Moyale. Vijana wa Moyale wako na haki kupatiwa ID kama vijana wengine Kenya nzima. Na usiwaulize hao maswali mengi. Hii ni vijana wetu, ni wa Kenya, si wageni, hata kama wako hapa karibu na mpaka. Jambo la pili. Jambo la pili. Mimi naona nyinyi mmekataa mambo ya kuzimia. Si mmekataa mambo ya kuzimia? Mmekataa mambo ya kitendawili? Mmekataa mambo ya wale watu ya kuzimia? Ni kwa sababu hii mambo ya watu ya kuzimia ndio walikuwa na BBI. Ndio walikuwa na nini? Na hiyo BBI ilikuwa inapendekeza watu wa kaunti ya Marsabit na kaunti ambazo ni kame wakatwe ile pesa inakuja hapa kwa kaunti. Na sisi tukakataa, ndio BBI ilianguka. Na tunashukuru William Ruto na wabunge wa UDA na maseneta wa UDA kwa kuanguza BBI na kusema no. Na kusema nini? No. Na kusema nini? No. Mnataka kitendawili aende? Kitendawili aende? Na ule governor Fuliza? Fuliza aende? Aende Fuliza? Pamoja na kitendawili? Waacha nione wale wanasema waende, waende, waende. Ya mwisho. Ya mwisho. Ya mwisho, mnajua mimi ndiye chief agent wa UDA. Mimi ndiye ndachunga kura ya William Ruto. Si mnajua hivyo? Si mimi ndiye chief agent. Hakuna kura itaibiwa. Na kwa hivyo hawa wenzetu wamepanic, wameanza kuogopa. Leo tumesoma kwa magazeti ya Nation. Inasema ya kwamba ati wanasema mambo ya sijui nani amepewa tenda ya kuchapisha ballot papers. We want to tell them as Kenya kwanza, as UDA, we believe in the independence of IBC. We respect the decisions IBC makes as an independent commission, including matters procurement. We do not care who gets what tender. We do not care who gets what procurement or who gets what supply. All what we know is that on 9th of August, 33 days from now, ule mzee wa kitendawili na sponsor yake Uhuru Kenyatta ni nyumbani, ni kama si nyumbani. Si nyumbani. Uhuru home. Uhuru wapi? Uhuru wapi? Kuzimia wapi? Kinga wapi? Wacha nione kura ya Kenya kwanza ile iko hapa. Asanteni sana. Haya. Wacha nimuite mama. Wacha nimuite mama na wale watu.